Kwa wale wanatazama hiyo ya Bortopra, waendelee kutizama sana na waendelee kusubscribe hiyo link. Hano turi muri mwishure bita Bortopra Academy. Okay, so turagomba tuwasikiriza yuko hari kintu gishasha giye kuba muri kino kanya. Ifisa kuiririmbira kuko ni mani hambaye. Ifisa kuichubahiro kuko ni mani kura kucha. Zima bwanje narayubise mpamagara nisina imbira humura ndakuzi imbira humura ibya wenda bese nanje ndacereza irikorera nanje ndacereza irikorera nanje ndacereza irikorera. Mpenzi mtazamaji wa Bortopra TV, nimekukaribisha mara nyingine tena. Siku ya leo niko na msanii ambaye anajulikana sana hapa mtaa Kasalani, na nitaka nizungumze na yeye. Tumeweza kumpata mahali alikuwa anafanyia mazoezi kwa shule la Bortopra Talanta Academy. Nataka nimpe microphone yangu ndio aweze kuzungumza na mimi kwa mawili matatu ama mengi zaidi. Nataka ndugu yangu uanze ukijitambulisha majina yako ndio wanayotufuata kwa TV waweze kujua wewe ni nani. Kwa majina naitwa Arvis Habonemana. Jina usanii naitwa Arvis Pro Music. Nimeokoka na Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Niko na wife moja tu, pia natarajia kupata mtoto. Naishi hapo Kasalani Hunters. Yeah. Elvis, nataka tuambie ulianza muziki kama lini, kama unakumbuka, na ilikuwaje ulipoanza? Yeah, nilianza muziki nikiwa mtoto mdogo sana wa miaka 12. So nikaendelea kujifunza polepole tu polepole, nikaendelea. So nikaingia kwa band, na hiyo band ndio niliamua kufanya kivyangu. Band ya kwanza ambayo umeingia ama umefanya na wao inaitwaje? Inaitwa Azaf Music. Ulipoanza kuingia kwa muziki, ulianza ukiimba ama ulianza ukicheza vyombo? Kama ulicheza vyombo, ni chombo gani ambayo ulianzia? So nilianza kwa kucheza vyombo, nilikuwa nacheza acoustic guitar. Yeah. Elvis, pia inajulikana kwamba wewe ni msanii, unatunga nyimbo zako. Hiyo ianza lini, na kwa sasa umefikisha wapi? Uko na nyimbo umerecord tupe? Yeah, niliandika song, ndio niko na song, lakini niliandika kitambo. So nikaendelea, lakini unajua kuna wakati nilikuwa nimekosa uwezo wa kunani wa kuenda kurecord. So nikaweka tu song zangu kwa kitabu, nikaendelea hivyo, nikaendelea kuimba kwa kwaya. So baadaye hapo nikakuja hapo Nairobi. Wakati nikuja hapo Nairobi, nikapata mwenye anaweza ni support, nikatoa songe zangu kwa studio. Yeah. Na songe tano. Tano. Ni nani amekusaidia? Umesema ulifika hapa Nairobi ukapata mtu wa kusaidia kurekodi nyimbo. Kama sio siri, unaweza tuambia? Na labda unaweza kuwa na unarudisha shukrani kwake juu atawasikiza kipindi hiki. Yeah, ni producer Jugus. Yeah. Wewe ndio alinisaidia kutoa hizo song, lakini sio songe zote, ni nne kwake, lakini zingine zitoka mahali pengine. Maisha ikoaje? Tuambie vile muziki inaweza kusaidia kimaisha. Juu nimeona venye unaonekana physical appearance ni kama huwezi kufanya kazi za nguvu, huwezi kufanya vitu ngumu sana. So tuambie muziki inakusaidiaje kwa maisha? Ya, muziki inanisaidia tu mtu anacheza kwa kanisa napewa pesa. Ya. Unafanya kwa kanisa gani? Tuambie, tupe kwa ujumla, kanisa tu ndio inakutunza ama kuna njia zingine unaweza pata pesa ndio uweze kuishi? Ya, mahali nafanya kazi ni Life Hope Ministry. Iko hapo Maji Mazuri. Sorry, Mwiki.
composed in Njoroge. Lakini sometimes tu naendanga kwa chasi zingine, kucheza mahali pengine kwa vikundi tofauti. Kwa bands. Yeah. Ukicheza sana, mtu akitaka kujua Elvis ni chombo gani priority ama ni chombo gani cha kwanza ambacho wewe unajiamini unacheza ama ukienda kucheza kwa hizo hizo vikundi zingine ambayo wanakuita kuja kucheza? Yeah, anacheza bass guitar. Kwambie kama msanii nyimbo zake ambayo umerecord watu wanaweza pata aje? Song bado sijaweka kwa YouTube lakini niko nazo kwa nani kwa CD. So unaweza tupitia ni wimbo gani kwa hizo ambayo umeweza kurekodi, ni gani inakupendeza sana? Niko na song niliita What Surrender na nipendeza sana. Kuna ndoto gani ama vision gani kupitia muziki wako ambayo unafanya kwa sasa? Yeah, vision yenye niko nayo yani ni kupata pesa, kufanya kazi nikiwa free, yani ni support wengine. Unatarajia kurekodi nyimbo zingine, ufike albums ngapi? Tuambie kuhusu hiyo ya kurekodi nyimbo. Ya natamani kutoa songa nyingi sana sababu niko nimeandika nyingi sana kabisa album mengi. Lengo lako la kwenda kwa studio rekodi nyimbo una lengo gani? Lengo langu ni ili watu ni kuimba, yani kupitia huo uimbaji watu waokoke, wapate wokovu. Watu kadhaa kwa hizo nyimbo ambao umetoa wamezisikiza wakaanza kukupongeza ama wakakuambia hizo nyimbo zimewabariki, ama unaweza kuwa uko na ushuhuda kwamba nyimbo hizo kuna mtu mmoja ama wawili wameokoka? Yeah, kuna wengi wameokoka na wengine tu wako wanasema lazima wafanye kitu wan support nitoe video. Nitoe video. Kwa sasa hizo nyimbo ni audio. Yeah, ni audio. Ni audio. Kulingana na mipango ambayo uko nayo, ungependa unataka kutoa video wakati gani? This month tu ni nataka kutoa kutoa video. Elvis, tuambie ni kwa waimbaji ambayo wanaimba nyimbo za kumwabudu Mungu ama zile tunaita gospel music. Kuna wale ambayo unawaangalia wanakuwa mfano kwako ama pia wale ambayo umekuwa chini ya kuangalia ama ya kuwatazama? Yeah, mtu napenda sana mtu anaitwa Mandela. Mandela sijui jina lingine lakini Mandela. Yeah. Kwa waimbaji wakubwa wakubwa, labda kuna wenye hawajui Mandela, kwa waimbaji wakubwa wakubwa ni nani ambaye anakupendeza ama unapenda nyimbo zake ama unapenda kufuatilia na yeye anakuinspire kuweza kufanya nyimbo muziki wako? Mwimbaji mwingine napenda sana yani nafuatilia Fortran Bigirimana. Ya sasa yako USA. Je, umesema unatarajia kupata mtoto. Ungependa mtoto wako aingie muziki kwe kama baba yake ama unaona muziki hukufaulu na muziki, ungependa yeye aingie na kariera nyingine? Yeah, chenye napenda, nataka tu msichana wangu akiwa lazima azifunze kuwa musician. Unataka kuwe mwimbaji ama kucheza vyombo? Yeah, swali nzuri sana. Nataka tu awe mwimbaji pia na kucheza vyombo, kila kitu. Yeah. Tupee ile kitu ambayo unaweza sema muziki imekusaidia tangu uanze na mahali ulipo kwa sasa. Okay, muziki inisaidia. Kitu cha muhimu sana muziki ulinisaidia, nilipata pesa kupitia hiyo uimbaji na hiyo kupitia na kucheza music, nilipata pesa nikaoa. Tukaoa. Yeah. Hey, kuna kitu kingine? Okay, baadaye hapo tu nilipata vitu mingi, vitu mobi sana, naendelea tu kujipanga. Nikipata kitu tu na bye. Okay, Elvis, nataka kuna waimba, watu ambao wana grow, wale tunapenda kuita upcoming artist, wale wanaanza kugundua vipaji zao na wanaingia kwa muziki kamilifu, ni ushauri gani kama mtu ambaye amekomaa ama amekaa muda mrefu kwa muziki, ni ushauri gani unaweza wapea? Kuna challenges nyingi sana hapo wanaweza kutana nazo, najua ya wavumilie. Kuna changamoto zote ambayo uliweza kupata na nazo katika muziki wako? Ya unakutana na watu wanaokata tamaa, wanakuambia wewe hutaweza, yani hautafanikiwa. Ya wengine, kitu kingine, unakutana na watu wengine wanakuambia wewe hujui kuimba, hujui kucheza music. Yeah.
kwa ukweli ulipatana nao ama unasema kwa mfano? Nilipatana nao kabisa wengi. Ni nini unaweza sema ili kuweka usimame imara na ukataa hiyo maneno alikuwa anakuambia? Kitu cha kwanza kilinituma tu nisimame imara ni imani. Imani. Kingine? Hiyo tu, kwa sababu unajua kitu chote tunaweza fanya bila imani yote ni bure, huwezi fika mbali. Kwa wale wanatazama Bortopla TV kwa sasa, unaweza waambia jambo lipi? Kwa wale wanatazama hiyo ya Bortopla, waendelee kutizama sana na waendelee kusubscribe hiyo link. Yeah. Asante sana Ervis. Wapenzi watazamaji, vile umeweza kusikia, hii ni kipindi ya Bortopla TV ambayo tulikuwa tunafanya na Ervis katika microphone za Bortopla TV. Mimi ni Eric Museveni, nimewashukuru sana.